Ecclesiastes 10 Mhubiri 10 tano tusome hapo 10 Mhubiri 5 tusome 10. Neno la Bwana linasema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Mstari wa 15, twende hapo. Alivyotoka tumboni mwa mamae, atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Usichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake. Hata akichukue mkononi mwake. Wacha niachie hapo. Tunaweza keti chini, and may God bless you. Nataka niseme hivi, ujumbe wetu with God we have everything that we need with God. Biblia imesema apendaye fedha hata shiba, but haija encourage we become poor. Biblia tena imetuambia kama vile mtu alitoka kwa tumbo ya mama yake, hivyo ndivyo atakavyorudi without nothing. But still haija to encourage when we live in this world poor. Mwenye aliandika anatufundisha nini? Anatufundisha hii, we give God the first priority in our lives. We focus on the giver than the gift. Saa zingine tuna focus on the gift. Ukienda mbele za Mungu, hata humuulizi habari. Haumuulizi habari yako Mungu. Najua hata Mungu naweza msalimia. Muulize habari yako Mungu. Umeshindaje? Uko namna gani? Lakini huwa tunakimbia tu, Mungu nimekuja nataka. Mungu nimekuja kwa sababu. Mungu nimekuja kwa ajili. Tunakuta the giver of the gifts, we don't value him. We only value what he can offer to us. And that is very dangerous. Anataka kuona watoto wake waki embrace ama waki value who he is. Kwa sababu ukiamka, before you ask him anything, enda na moyo ulio na shukurani. Baba, nimekuja juu wewe ni baba yangu. Nimekuja juu wewe ndiye mulinzi wangu. Asante Bwana. Nimekuja juu unaniweza na utanibeba. Ukisoma verse 19, inaongea kuhusu hata ukitajirika, ule utajiri ukose kuwa na amani, hauko safe kukula kile Mungu amekusaidia kuwe nacho na amani. Ati hiyo ni baraka. Kuna watu wengi ni matajiri, but they live unhappy life. They don't enjoy. Because kuenjoy kunatokana na Mungu. Ndio uweze kuenjoy. In fact, kuenjoy ni gift. Kuenjoy life ni gift that comes from God. Na unaweza kuwa you are blessed. Jua kuna siku pesa itatosha. The more you have more, you are asking for more. Juu kama ulikuwa na marafiki wawili, wata increase. The more you ask for more, the more you need more. So hakuna siku utakuwa umetosheka. Na hii mambo ya gift
ile tuna value gift than the giver, ndio imefanya we don't worship God. We don't know how to worship God. Because we think worshiping God is telling him what we need. That is not worship. Worshiping God is giving him value for who he is. Unamtambua kwa maisha yako. Ukiamka every day. Before you see what you are lacking in your life, begin by thanking him for what you have in your life. Because he is the giver and he is the source of what we need, we should value him first. But our worship is very poor. Kwa sababu tukienda mbele zake, instead of kumulete karibu na kumuona akiwa baba, tunaona kile tunahitaji. Ninapenda the writer of Psalms 23, na tunajua ni King David. The time he needed God for his life. But alipo anza kuongea, he saw God as a shepherd. He knew that his life was not in danger. He knew that God will cater for all his needs. Hata kama hakuwa amefikiana na matakwa yake kulingana na vile Mungu alisema, he knew that God will come and prepare a table in the presence of his enemies. And he promised himself that in all his life, he will dwell in the presence of the Lord forever and ever. That was David. The time he needed security, the first word that came out from his mouth was, "The Lord is my shepherd. I don't need anything." Akaelewa hivyo. Huyo ni mtu ambaye alijua Mungu ni nani. Na ndio maana we go to God because he deserves our worship. Na hatumuabudu, tunaenda kumupigia kelele. Tunaenda kumunugunikia. Tunaenda kuangalia ni nini atanipe. I'm desperate for a house. I'm desperate for a shamba. Before even I greet him, I begin by, "God, I come to you because I need the shamba. I need the gari. God, I need watoto wangu wakue number one." That is not worship. Worship is something different. Sasa hapa kwa hii kitabu ya Mhubiri inasema, apendaye fedha hata shiba. Najua tumeshinda tukitafuta leo, na bado haijatosha. Ukweli ama uongo? Haijatosha. Hata yule mtu ni bilionea, haijatosha. Hata yule ako chini sana, haijatosha. And that should not be a reason why we should not go to God and worship him the way he deserves. Jesus taught us how to go to God by calling him our Father. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Because God knows what you need even before you ask of anything. Because we will never get satisfied. Si ulikula mchana na bado tumbo inakwambia uwezi lala hivyo. Hata hii tumbo haitoshekangi. Imagine the more you go to sleep late hours, the more inakwambia have a snack. Na umeshakula supper. Ukiamuka usiku wa manane ni aibu tu. Unasikia ni kama unaweza pitia kwa sufuria ukirudi kulala. It never gets satisfied. Ni wewe tu unaifunganga unaiambia, "Hold on. Wait for another day."
Na hata hiyo chakula inakuzuia ufast. Iyo hali inakuzuia. Kwanza especially mtu akibarikiwa. Those are the type of the people. Sometimes worship yao huwa inarudi chini. Juu sasa wanaanza kuvalio, wacha nioshe hii gari yangu. Mtu wako ana mtoto. Hey, mtoto wangu anakohoa. But before you used to go for fellowship. Sasa ni mtoto unaosha. Unakuta ya kwamba sasa ni nyumba unachunga. Biblia inasema hata tukiweka walinzi pasipo Mungu. Because priority number one of your life is God. Hata tunajua kulinda maisha yetu sana, especially tukiwa wagonjwa. But hatutambui Mungu ambaye anatusustain in those tough times when we are not feeling better. Uwache tu kumuambia kuponye, umuambie I love you. Even in this condition I love you. In this condition I'm feeling weak, but your grace is sufficient. I love you Lord. Tukishajua that kind of a worship, mahali tunaenda tunapower our hearts na tunamwambia God, you are great in power, great in miracle. You are Jehovah Nisi, Jehovah Jireh, the giver, Jehovah Rapha, our healer. You deserve all our praise. How many times have you gone to God, but instead of praising him, you ask him? Ndio Biblia inasema ask and it shall be given. But kuna mahali pengine Jesus alisema munauliza lakini hampati kwa sababu mukiomba munaomba vibaya. Wezi enda kwa mlango ya mtu alafu una knock alafu unamwambia nilikuwa nataka unga na hujamsalimia. Lazima uingie polepole. Hodi huku kuna watu. Alafu lazima ugoje uambiwe karibu. Ukisha karibishwa lazima usalimiane. Lazima ujulie wale umekuta huko hali mko salama. Lazima na wewe pia useme uko salama juni salamu. Hatujafika kuitisha kitu. Alafu unapokaa hapo sasa ndio utaanza kujiexplain. Nimekuja juni kona haja. Na kile kidogo naweza kuwa nacho unisaidie. Alafu utauliza ni kama expectation yako ilikuwa hicho kitu kiko. Ni kuomba tu unaomba kama kiko. Na ni lazima uende na moyo wa kinaweza patikana ama kikosekane. Lakini kuna njia ingine. Na hivyo ndivyo tunafaa kwenda kwa Mungu. Na wakati wowote unajitayarisha kukua katika uwepo wa Mungu, wacha kuenda tu na tamaa ya moyo wako. Enda ukijiachilia kwa Mungu, muambie ninahitaji hii lakini kulingana na mapenzi yako. Kwa sababu mapenzi ya Mungu inaweza kuwa sio leo, ni kesho. Lakini wewe uko na msisimko wa hiyo chicho kitu, na Mungu anajua nikikupea leo hutafika nacho nyumbani kama hujanyang'anywa, lakini hujaelewa njia za Mungu. Ndio maana kama kitu hakijatendeka kama ulivyopanga, usikisukume kitendeke. Umeshaomba, umeshauliza, gojea. Ni vizuri kumpatia the giver heshima zake, naye huyu ni Mungu. Kanisa la saa hii haliendi kupatia Mungu heshima zake, linaenda kuomba Mungu vitu vyake. Sisemi kuna makosa, lakini kama tungempatia heshima zake, tusikue kama Waisraeli wakiwa ngambo ya mto ya bahari, kama hawajavuka wananugunika. Lakini wakishavuka wakaona adui zao wameangamizwa, saa hiyo ndio wanaimba. Hizi nyimbo zingeanzia hapa mbele. Zingemsifu Mungu na ziseme wokovu wa Mungu umetufikia, haturudi nyuma. Wakienda tena wakose maji,
hawakuwa wanakumbuka walikuwa wamekunywa maji. Wakikosa nyama hawakuwa wanakumbuka kuna mikate wanatiririshiwa, wanapewa. So walikuwa tu kile tu wanataka ndio wanaomba. Na sijasema ni vibaya kuitisha, but unajuanga hata mpeanaji anataka sifa, ambaye ni Mungu anataka shukurani zako, kwa sababu tumeambiwaje, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hata ukiongezewa, unaweza kuwa na nguo nyingi zimejaa kwa sanduku lako, na ukute kuna kama 10 hujavaa, lakini ukiziangalia zote unasema unahitaji. Na si eti unaenda uchi, lakini unajikuta uko muhitaji. Si kuna viti uko navyo na unasikia Mungu akakusaidia uzibadilishe ni vizuri, lakini hukalii chini. Si hata kuna blanketi unayo, lakini unaambia ukienda kulala huoni hiyo blanketi. Unaona kama Mungu ungenipe blanketi ya aina hiyo, mpaka maombi yako iko kwa hiyo ingine yenye hujapata, lakini hiyo yenye uko nayo huna shukurani nayo. Si hata huwa unawekelea chakula mezani, lakini akili zako ziko kwa chakula kingine ambacho unatamaniwa ingalau huku kipata, lakini hicho cha kukuweka ulale usingizi hujakishukuru Mungu. Mwambie asante baba yangu, kwa hiki umetubarikia. Na Yesu ametufundisha kuhusu samaki wawili na mikate mitano. Wakati wanafunzi waliona haitoshi, na wao wakaona hakuna haja watu kuketishwa chini, hiyo haiwezi tosha, Yesu alifanya namna gani? Aliinua juu akashukuru Mungu, kwa sababu kwa hicho kidogo uko nacho, kama utajifundisha kumtambua Mungu na kujua ya kwamba yeye ndiye mpeanaji wa hicho kidogo uko nacho, na anaweza akakuongoza kwa kuongezea kwa wakati usiotarajiwa, kwa sababu si lazima aje kwa wakati wako. Yeye huja kwa wakati usiotarajiwa, na anakuinua, na anakubariki, na anakukomboa. So the gifts hazifai kuwa the source tu ya maisha yetu. Joy ile huwa tunapata, the joy that we have, it is from God. Kuna watu hawana furaha, hata furaha tunafaa kutambua Mungu. Sijui kama umeshawahi kaa ule wakati unasikia, ah, leo chakula kimenikubali, leo kicheko kimenikubali, leo amani imenikubali, leo nasikia. Na hiyo siku nalalanga vizuri, mwili inaachana, damu inatembea, juu hakuna mastress kwa veins zako. Hiyo time ukilala unakuanga na wakati wa kushukuru Mungu. Do you know, hiyo ndiyo time unatembeleango na mapepo, unaanza kuota ndoto mbaya mbaya, kwa sababu ulichukua everything for granted. Hata wakati unasikia kuna msisimuko wa furaha, unasema asante Mungu kwa vile ninavyohisi. Najua wewe ndio mlinzi wa roho yangu, na ikabidhi mikononi mwako, na kushukuru na ninakuaminia maisha yangu, kwa sababu wewe ndio unayenilea. Usijiachilie tu, ama wakati umefanya kila kitu kiko correct, alafu unasema leo niko chonjo. Eh, umeshawahi kuwa chonjo mpaka unasema baridi nayo? Naona baridi kama ya jana ilikuwa ni kama inapiga hodi. Sema hapa nikikunywa ka strong tea, alafu nichukue blanketi, hakuna mahali naenda. Saa zile unafikiria tu umelala, tumbo inasisimka, inaanza kubloat, unakuta hakuna amani. Kwa sababu hata katika hiyo hali unafikiria uko sawa, unaenda tu unaambia Mungu, my body is your temple and I'm grateful. Heal me all my sicknesses and I'm grateful. Don't take anything for granted.
Na hizi vitu ambazo tunakimbizana nazo, zisichukue muda wako wa kumtafuta Mungu. You will go without them. Mi siwa prepare for death. Na wahubiria neno, I'm not preparing you for death. Hizi vitu zinafanya you can't pray. Hizi vitu unapay the value. One day, hazitaongea kwa maisha yako. Hazifai kukuzuia wewe kukua na muda wako na Mungu. Mwandishi aliona ni ubatili. Na akaona ni kama upepo unapita tu. Na akaona ni meaningless. But hatujaambiwa we become poor. Tumeletwa duniani tuwe fulfilled na life ile Mungu alidesign for every one of us. But that life should not steal the joy of the Lord in our lives. It should not steal you from praying. Haifai kukutoa kwa kusoma neno. Sometimes unakuwa overwhelmed. Na yes, God gave you a very good television. Nowadays in smart televisions. And you can watch the movies you want. Na una occupy your mind with so many things and you feel happy. By the end of it, you need to recognize God first. Sijui kama ni mimi mujinga ama ni nini. I always, sometimes I love the Nigerian movies, but before I watch, I always tell God, lead me to a movie that will teach me something. Nisikae tu hapo niseme, na hizi mapepo ni mingi. Unajua, kwanza hizo za mapepo najua tunapenda kuangalia sana. Na hao watu waliziact. I always tell God, na feel kama nita watch movie, I feel like I have a grace of 2 hours. Naweza watch a movie. Lead me to a movie that will teach me something. Because kama utakaa tu chini and you don't learn anything, what was the use of you watching? Na ndio maana unakuta, people are watching vitu mpaka zina distract maisha yao. Unawatch mpaka vibaya. Because haukuwa na form ya kukaa chini kuwatch. You just ulikaa tu, ulisat down, na ukasema, me, I just want to watch. Siku ya leo, it is God who enable us to enjoy what we have. Unaona hiyo ugali uko nayo leo? Ni Mungu anakusaidia tu ukikula inashikilia tumbo. Unaona hii miguu uko nayo? Ni Mungu anakusaidia kutembea. Unaona hiyo akili uko nayo? Kuja brainwashiwa ukakuwa mwendo wazimu. Ni Mungu amekusaidia. Unaona hiyo macho uko nayo? Kuna siku ulikaa 9 months ukiwa blind kwa tumbo. Lakini Mungu akakuleta duniani akaifungua. Na kuna siku moja itafungana. Wengine wakikuangalia na wewe huwaoni. I'm not preparing you for death. Najua wachungaji wakiongea mambo ya kifa nasema she was preparing herself. I'm not dying soon. No. Najaribu kulete neno la Mungu. Hizo vitu unaona na hiyo macho yako. Hata wakati una step into your doors, speak in those doors. Say, God, I'm grateful for blessing my coming back. Before you leave, God, I bless you, for you will preserve me all the day. And you will enable me to overcome all the challenges of today. Because we are not sure kama tutakuwa happy. Nilikuja kujua ku afford kukuwa happy. Just 2 hours ni Mungu. Ingine inakujanga, hujai kuwa happy. Alafu ingine inakuja mawazo. Mtu alikukosea, mambo walikufanyia. Hiyo kitu inakuchafua. Unasikia hata hii inahitaji nichukue a call to discuss huyo mtu na mtu. Yani unasikia hii kitu imekuchafua, hauna amani.
ndio mujue the joy of the Lord is our strength. Ati ulivyotoka tumboni ya mama yako utakwenda tena tupu tupu kama ulivyokuja. Sasa ni nini hii tunafaa kuringa nayo? Hii mili tuko nayo si yetu. Hizi roho tuko nazo si zetu, ni za mwenyewe. Hii pumzi niko nayo na hubiri nayo hapa si yangu, ni ya mwenyewe. Lakini ukipata mpaka kahoma kadogo, wezi enda kuomba. Kukidrizo kidogo, kuna baridi kwako. Simulisikia hadi kwiki juzi ilipita. Mimi nilisikia. Ilitingiza boma mpaka nikasema alo. And I prayed a very one prayer. Just one prayer. Nilisema, God, this is beyond us. We are in your hands. Na nikasema hii ni maajabu ya Mungu. Inapita duniani. Inatingiza manyumba na haibomoi. This is the power of God. Because tukiangalia ta misingi ya manyumba zetu zinaweza bomoka. But God is love. Anatusustain tu tukisikia maajabu yake. Kusipatikane kitu itakuexcuse. Iyo kazi unapenda sana, my friend. Inakuexcuse. You can't fellowship with God. Inakuexcuse. Hao watoto umepewa, tumepewa brain ya kujua venye utawaacha for 1 hour. Lakini uko na aka excuse kengine. Nitawacha mtoto wangu peke yangu. Kiomba Mungu 200 upatie jirani, atakuangalia watoto. For 1 hour. Iyo blanket unapenda kulala tu unajipindua na unasikia Mungu anakunyima kausingizi. Na ni saa 8 ya usiku. Na unasikia kabisa kienda kuweka mguu chini. Mwili inakuambia usikia venye kuna baridi. Wewe ujui kutawala hiyo mwili uiambie kunayo baridi na kulala nimelala miaka mingi sana. Ili saa moja nitaongea na Mungu. Unavuruta unafikisha kwa kichwa. Na ni hivyo. Iyo unga unakula peke yako wezi patia jirani yako, hapo mtoto analia. Wezi. We maisha ni yako. Budget ni yako. Mambo yote ni yako. My friend, hii maisha ni ya Mungu. Na tunafaa tujue vile tutaikaa. Kwa sababu siku moja. Ni watu wangapi unajua walienda wakawacha billions of money. They invested. By the time they left, they went with nothing. In fact, walikuwa wanasaidiwa. Because they could not even help themselves. Na hiyo two reasons, Said, uko muyangi, uko na power. You don't give that time into the presence of God. God doesn't need all your time. There is a specific time you can offer to the giver of this life and glorify him. You can do it in the place of work. You can assume you have gone to the washroom, but you are there just for 5 minutes because hali ya job haiku allow you pray or you just be quiet, utaulizo what is happening. But you can rush. Watu wafikirie, unaendesha, uendeshi. Unasema, after this hour, 5 minutes, 5 minutes. Unaenda, unamwambia, the giver of my life, I have come again to thank you. Thank you for the life. Thank you for securing me. Unarudi. Tena unarudi after 1 hour. Unamwambia, again I come. Because you are the source of my life. I'm grateful. Thank you because you are lifting me higher. Thank you because you are preserving me. Thank you because you are leading me. Unaenda. Unaendelea na kazi zako. Inafika masaa ya lunchtime, kuna wale wanapeango that 1 hour. Unakula for your 15 minutes.
another like five, unaenda into the word of God. Una meditate how Rahab was saved. After yeye alirealize, yeye alikuwa kahaba, but alijua Israelite. We are talking on meditation. Alirealize Israelite, they had God. Na akasema, hao watu wako na Mungu, watatupiga. Wacha ni wajoin. Akaficha the two spies. Kawaambia mtukumbuke. And by acknowledging God of Israelite, she was saved together with her family. That is just a meditation. Ingine una meditate unasema, because Joshua was not just following Moses, but he knew the spirit that was with Moses was from God. He obeyed God. From there, unaanza kusema, give me a heart of obedient. Give me the heart that can catch up with what you have put in your the men that you have chosen for us. Because unaweza kuwa kwa church, nimepewa kitu nikupe, lakini wewe hujui kuhando. Mukishindwa kuhando, haifanyi kazi. Mungu haitangi mtu bure. Sijaito tu hapa ni kufurahishe. Kuna kitu nimepewa. So Joshua and Caleb wakaenda to the next level. That is not what I was preaching. But nimewambia kama tunaweza find our time ya kumeditate, ya kujiweka mikononi mwa Mungu. Juu ukimiss the point why I am here, utakuwa tu unasema, nilienda huko juu hakunanga watu wanaenda. Watu wanaenda. Nimekuta page yangu saa hii iko na 800 followers. 34 point kwa page yangu. Watu wana follow. Watu wanasikia Mungu. Ni wewe unajidanganya. Kuna watu wamebarikiwa. Kuna watu wameinuliwa. Kuna watu wanasikia hata saa hii. So hatuendangi ati tuonekane tuko. We go with an expectations heart. Na ile siku utakuwa na expectation heart all the time. When you are hearing the word of God, your life will not remain the way it was before. Itakuwa ina change. So we are not just here. We are here with a reason. Na Mungu akona kusudi na maisha yetu. So, hizi vitu tunashughulikia tumbo, watoto, biashara, hakuna siku tutatosheka. Inatuhitaji sometimes we spare an hour like this one. Una spare tu. Hata mimi ni vitu nimejitenga nazo ndio nikuwe hapo. Nikasema hizi vitu na kuanga nazo. Hata kuna wakati unafikirianga, nikitoka wataniibia. Siku ile utagonjeka, una nguvu za kuwa kwa hiyo kazi, hawataiba. Why can't we trust God? Na tumpatie the first priority in our lives. Na tujue ya kwamba with God we have everything we need. With God ni yeye anaongea na wafanyikazi wako. Anawaambia, don't do this, this is wrong. Because the more we are going to submit into the will of God, Mungu atapatia hata wafanyikazi wako the fear of him. Mungu atapatia watoto wako, unawaacha tu nawaambia, I'm coming. Unakuta wamekaa tu. Because you have surrendered your life to God. But kuna vitu tunalinda sana. Unalinda hiyo pesa yako. No matter, sometimes you don't enjoy that money. Because you are very, very mean even to yourself. The reason why? Lack of knowing how to worship God. Kwa sababu tukiworship God, he will give us the happiness even to spend our money. Kuna mtu akona like a million to the bank. But hataki ikue na change, hata hawezi tumia shilingi tano wakunywe chai. Iko tu hapo.
Haiwezi ngolewa kakitu iko tu hapo. Funga macho kidogo uone venye tutaisherekea. Kama kwanza ulikuwa na ATM na tunajua pin, kutoa haraka haraka, tusisumbuliwe na bank. Na sherehe kubwa hapo. Unakuta reason. Ile kitu ulikuwa unalilia Mungu akupe alikupe. Lakini hiyo kitu sasa wezi abudu Mungu kwa sababu ni kama unaiprotect. Saa zingine iwachilie. Patieni Mungu nafasi yake katika maisha yenu. Ukilala unajiprotect. Na vile kama siku hizi mahoma ni nyingi, tunakunywa madawa zingine zinatuongezea usingizi. Na tunalala tu hivyo ujui kama itakuua ama itakuponya. Na unaamuka the following day. Si ni Mungu wa tunatrust. We can do so kwa maisha yetu. Mungu hakuambii every day ukue kwa presence yake. Na the best place to be is in his house. Because kwako kuna interactions za mambo mingi, watoto, kazi mambo mingi. We spare ourselves. We run to his house that he has appointed for worship. We gather there. Hata kama ni that minute, we lift our hands up. We rejoice for who he is. We give him praise because he deserves it. Alafu tukienda kwetu manyumbani, then tuna continue. But wewe umebebwa na biashara, you don't have that time. Umebebwa na mambo yako, hata nguo ulikuwa ufue, ungefua saa zingine, ama ufue kesho, but umesikia morale ya kuzifua leo, zimekufanya usiende Bible study. Kile ungepokea kutoka kwa Mungu, hujakipokea. Umependa mwili wako sana kuliko Mungu. Yesu akasema atakaye penda maisha yake sana kuliko Mungu ataipoteza. Na atakaye penda Mungu sana kuliko maisha yake ataipata. Because you don't give where you cannot gain. Ukipatia Mungu maisha yako, he will preserve your life. But ukilinda maisha yako, na ndio maana kuna business ya kiroho. There is no rejoicing in the house of God. Na kama kuna any kind that look like a rejoicing, it is entertainment. Unasikia tu kujivinjari juko na mastress. Hata ukiongoza praise hapa ni kama wewe unajivinjari juko na stress. Because hatujawahi ingia kwa place ya kuwa broken. Hatujawahi ingia kwa place ya kuwa humble. Tunaomba, tuna humble. Ndio hata ukipata kitu kikubwa, hautakipe value kuliko Mungu. Hata ukipata hao watoto, hautawape value, utakuwa unajua it is a responsibility God has given me. You take care vizuri, but remember God. Hallelujah. This is the day that the Lord has made for us to come here to hear this. That those things we cherish so much, one day we will leave them. So kile muhimu ni nini? We give God his glory. We respect him. We adore him. Do you know kuna unaweza kaa na Mungu mpaka vitu zingine hujawahi fikiria utapewa upewe juu tu ya kukaa na yeye. Joshua hakuwa na expect kama atakuwa the next president wa kulead watu. He was appointed by God. Hakuwa anajua. Kukaa tu karibu na Mungu, yeye alikuwa anajua yeye ni fighter tu wa battle. Anytime Moses anataka waende mahali, alikuwa yeye ndiye patroa wa battle. But God saw the spirit that was in Joshua and he appointed him to succeed Moses. Akawa successor
wa kupeleka watu to the next level. Your love for God inaweza ikakupeleka to the next level yenye hujawahi uliza. Your love for God inaweza ikakuletea utajiri mwingi katika maisha yako. Your love for God inaweza ikakuletea even peace that passes human understanding katika maisha yako. So today, the gifts are not the source of our lives. The gifts, hizo hazitukamilishi, but the joy of having God in our lives, hiyo ndio ina complete chochote tuko nacho katika maisha yetu. Baada ya sisi kutoka hapa, tutatoka tu tuende tuseme ilikuwa ibada kama ile ingine. Haiko ibada kama ile ingine. Ilikuwa ibada yenye Mungu ameandaa. Na musifikiria hapa tuko peke yetu. Hapa kuna malaika wale wameasainua kujua mumekuja na wale hawajakuja na ni kwa nini hawajakuja. Ulipoingia ule mlango kulikuwa nenjo pale kwa mlango. Na hata hapa ndani yako anajua kama umetulia, every record inawekwa. So today, with God, we have everything we need. Ni vizuri kufocus on the giver than the gift. Na ndiyo maana unakuta people are focusing the gift. Oh, Mungu nisaidie ninunue fridge. Oh God, nimekuja nisaidie ninunue. Mipango yetu kwa maombi tu ni kununua na kupata. But we don't care about the giver. Can you imagine if you are a parent, unafanya vizuri kwa watoto wako and they don't appreciate what you are doing. Wao wanachukua for granted. No wonder sometimes things are delayed. Because kama tutakuwa na a thanksgiving heart, tukijua ya kwamba hizi vitu hazitatosha. Hii tumbo hii haitawahi shiba. Mi nilikula lunch hata saa ina ubiri nasikia niko na njaa. Na nimekuja tu kwa ofisi nikakunywa a cup of coffee. Ini boost tu kidogo. Nikuwe na morali ya kuhubiri. Na bado tu nasikia. Sijui kama ni juu nimetaja chakula. Nasikia niko na njaa. Alafu ukikula unakulanga ikitoka. Haikai ikitoka. Na hiyo ndio inazuia watu wamche Mungu. Heri uende sherehe ushinde uko. Ushinde ukikula. Eh? Na Mungu hajatuambia tusifurahie. Lakini tukae kwa mpango. Ebu inuka kwa mguu wako. Mstari wa 15 umesema, alivyotoka tumboni mwa mamae. Atakwenda tena tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Hiyo ndiyo balaa mbaya sana. Ya kwamba kama vile alivyokuja, hivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenyewe kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Imagine, hizi vitu tunapee value. Tunaeka Mungu huko, ugali hapa. Mungu huko, sherehe hapa. Mungu huko, my children, my pride hapa. Mungu umemtupa huko, my joy hapa. Weka tu Mungu hapa. Mwambie God, wewe ndiye mwamba wangu, mwamba wa wokovu wangu, mwamba wa watoto wangu. Na bila wewe sijui kulea, bila wewe sijui kutembea, bila wewe sina kitu. Kisha jua hivyo, uwe na moyo wa kuvunjika mbele zake. Na wakati wowote unakuja mbele zake, si kwa sababu ya kitu unataka,
kwa sababu yeye ni Mungu. Enda tu mbele za Bwana, umuinue kwa sababu yeye ni Mungu. Asante Bwana. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyo biwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Sante Bwana, yale umetenda ni makuu. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa sababu wewe ni jemedari. Sante kwa sababu wewe ni kimbilio. Tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa yale umetenda. Yale umetenda Baba, yote ni makuu. Maana waitenda kwa upendo. Yale umefanya Baba, yote ni kweli. Maana pia waifanya kwa upendo. Sante kwa yale umetenda katika maisha yetu. Sante Bwana kwa uhai. Sante Bwana kwa upendo. Sante Bwana kwa nguvu zako. Sante Bwana kwa sababu yale umefanya ni makubwa. Matendo yako ni makuu katika maisha yetu. Njia zako ni za haki na kuaminika. Asante Bwana kwa kuwa wewe ndio Mungu peke yako, na hautaushirikiana utukufu wako na yeyote. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mkuu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Umetukuka katika nguvu. Umetukuka katika uwezo. Umetukuka katika mamlaka. Umetukuka katika heshima zako. Umetukuka katika nguvu zako. Wewe ni mfalme wa wafalme. Moto unaoteketeza. Jemedari mkuu. Mfalme wa amani. Mwamba wetu. Tegemeo letu. Tunakuinua Simba wa Yuda. Tunakushukuru kwa kazi yako njema katika maisha yetu Bwana. Umetuhifadhi. Umetukomboa. Tungelikuwa wapi kama sio wewe? Shujaa wa imani yetu. Mwaminifu katika maisha yetu. Kiongozi wa maisha yetu. Unayetutetea wakati wa dhiki. Unatuponya wakati wa maradhi. Umetuchagua kwa upendo. Unayetuangazia kwa nuru ya uso wako. Tunakubalika kwa ajili yako. Tunapendwa kwa ajili yako. O rabagasota maya. Asante kwa haki yako Bwana. Mipango yako itakamilika kwa sababu umekusudia Bwana.
tusaidie kusiwe kitu kitakachosimama Bwana, tukilinganishe na wewe katika maisha yetu. O Bwana, mahali tumeondoka, tukapotoka, tukajiongoza, tukakusahau wewe Bwana, tukapenda vile vitu umetaja, lakini hatukukupatia nafasi. O Jehova, tomba utusamehe, tomba utujenge upya, tomba utukubali jioni ya leo, mkono wako wa haki ukatuongoze. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema na neema. Tunakupenda Jehova. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unastahili kuabudiwa na unastahili kuinuliwa. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa kazi yako. Asante kwa kuwa ni Mungu. Ni wewe unayesababisha mambo yafanyike. Ni wewe unayesababisha furaha yetu ikamilike. Ni wewe unayetupatia nguvu, pokea utukufu. Ni wewe unayetupatia uwezo, hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana kwa haki yako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu hakuna wakati tutatosheka. Bwana tusaidie. Nafasi yako isichukuliwe na chochote kile. Tuomba hekima yako, hekima ya ibada, hekima ya kusonga mbele zako, hekima ya kuondoa na kufua taji zetu na kukuabudu wewe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Father, we thank you. Sante Bwana, sante kwa rehema zako. Sante kwa maono haya Mungu. Sante kwa madhabahu haya Mungu, ambaye unatugawia vyakula vya kiroho kila wakati Bwana. Sante kwa wote ambao wameingia, wote wanaotazama. Sante Bwana kwa sababu Mungu neema yako inatosha. Tunakuita Ebeneza. Sante tunakuita Jehova. Sante kwa sababu wewe ni Mungu. Vitu vyote vitapita, lakini neno lako litasimama. Endelea kutuongoza, endelea kutupe hekima, endelea Bwana kutujalia. Sante kwa mkono wako wa haki katika maisha yetu Jehova. Sante jioni ya leo kwa tumekubalika mbele zako. Sante kwa sababu kusudi lako halitazuilika, mapendo yako bado haitazuilika. Uliotaka yafanikiwe, yatafanikiwa kwa neema ya nguvu zako na kwa ushirikiano wa mapenzi yako. Bwana twakupa utukufu, twajiweka wakfu kwako, utusaidie na utuongoze. Sante Bwana, tutoapo dhabihu zetu zikubalike mbele zako, katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana, awatende mema. Hiyo ndio jioni Mungu amenena hivyo. Mungu awabariki sana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. God bless you.